Davida inakupulia ibada Jumapili, Trolic Church, Majengo Mwatate, Rise and Shine, Oktoba Mosi 2023, na Pastor Alfred Mwaka. Kipande cha pili. Uzima. Yes. Nyoka. Tumbo na litakasi. Uyo nyoka. Tumbo itakasike. Nyoka. Kizazi itakasike. Tunakataa kansa. Tunaharibu ra kansa. Nyoka wetu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Nyoka zao. Fire. Fire. Inateketea. Yes! No, you're commanding your deliverance! Comacho! Yes! Comacho, macho, no, and a funguliwa! You're not in your comacho! Eh! Damia, yes, comacho! Move your damia, yes! Comacho! Macho! Fire! Amina! Eh? Amina, Amina, come on! You happy? Amelewa, amelewa huyu. Power! Power! Saidieni huyu. Fungeni leteni hapa. Leteni hapa. Inua mikono juu. Ndio hiyo inatembea hapo nyuma. Everybody, inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Inua mikono, funga macho yako. Kama uko serious. Saidieni, saidieni huyu. Saidieni kijana. Huyu amelewa nguvu za Mungu. Hiyo ni kipawa. Yes! Anatembelea hapo nyuma, ashes. Ashes. Fungeni yeye. Pa hapo nyuma. Hapo huyo pink, pink, pink. Fungeni yeye. Touch, okay, your power. Achia yeye huyo, huyo, huyo hapo nyuma. Atembelewe, fungua, fungua. Shika, shika yeye. Hivyo. Huyo ni mombezi, huyo ni mombezi. Huyo ni mombezi huyo, msaidieni. Touch. One. Shika bebe ni elena. Leteni ya pashari. Bebe ni yeye huyu. Fire actually ye. Anointing in the name of Jesus. Fire, shetani achilia mtoto raka. Achilia mtoto. Mara moja, piga nduri ya mshukenda. Moja, bili, tatu. Piga nduri ya nebo, chini kenda. Chini kenda. Chini kenda. Chini wende. Chini wende. Kwa china la Yesu. Father, he sets this child free. Inamweka huru kwa damu ya Yesu. Nafungua famu wake na akili zake. Baba sio ishi kwa madhabahu uko tena na mateso tena. Sasa hata mlele. Amen. Fire, achilieni kijana haraka. Achilieni maisha yake. Ninaachilia uhuru wake katika roho. Kwa jina la Yesu. Baba vifungo vikatike. Vikatike namna hiyo. Moja. Vikatike kabisa. Vikatike. Hivyo madhabahu ya Western yaanze kukatika namna hiyo. Ya katika hivyo. Ya katika kabisa, mwili mzima. Ninafungua anga yake. Mwili mzima. Katika kabisa. Katika hivyo. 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 Hivyo kabisa. Katika. Katika spidi. Enda. Enda. Achilia kila kitu kwake. Achilia kabisa. Achilia maisha yake. Na muachilia aoe. Muachilia aoe haraka. Achilia aoe. Enda. Enda. Ninakuvua ndani yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna maiki bado. Hallelujah. Kila mtu lazima apone. Baba umekuwa unaona nini? Umeona nini tukio hapa? Giza giza. Eh? Giza giza. Eti? Giza giza. Uko unaona giza? Mm. Eh. Uko unaona giza? Giza giza. Eh. Eh. Giza iko na kazi vipi? Kama watu wanapita pita hivi. Eh. Wao wanapita pita hivi. Sasa hao ndio wamekuwa na kuzuia baba. Unaelewa? Mm. Hao ndio wamekuwa na kisa hii. Ah. Hata sasa kusema sana. Acha ninyamazie hapa. Pokea kwa jina la Yesu. God bless you. Naweza kaa. Toa kabisa madeni. Toa kabisa. Chukua vazi la kutooa. Ulitoe. Umesambaratisha baraka zake. Leo toeni. Toeni kabisa na kisheni. Moja. Mbili. Tatu. Flat. Shukenda. Flat. Shukenda. Isha kabisa. Nimefungua maisha yake. Nimefungua maisha yake. Nimefungua mikono yake. Nimefungua anga yake na nyota yake. Na katika kipande kijacho. Kwa nini umeka nini?
hadi muda ujao. Kwa heri na zidi kwa nasi. Umekuwa ukisikiliza ibada ya Jumapili na Pastor Alfred Mwaka. Trolic Church, majengo matate. Hadi muda ujao. Kwa heri na zidi kwa nasi. Shariki hadi magharibi, tunavuma kote. Toka kusini hadi kaskazini, tunavuma kote. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usigose mita hii. Subscribe. Subscribe. This is the original Davida's channel. Facebook. Davida, Davida. YouTube. Davida. Vinginevyo, niliigizo tu. Igizo tu. Igizo tu. Igizo tu.